mgonjwa mmoja hadi mwingine, kulingana na sababu zilizopelekea mtu kupata vidonda tumbo. Miongoni mwa visababishi vya vidonda tumbo, tumekuwa tukijua kama uwepo wa bakteria wa H. pylori, msongo wa mawazo, yani stress, matumizi ya madawa makali yenye acid kali na kadhalika. Baadhi ya dawa za asili zenye ufanisi wa kutibu vidonda tumbo inatokana na mmea wa aloe vera. Namna mmea wa aloe vera unavyoweza saidia kutibu vidonda vya tumbo. Aloe vera ina uwezo wa kupambana na bakteria wa H. pylori na kuwamaliza. Aloe vera ina uwezo mkubwa wa kupunguza asid tumboni na kupunguza kiungulia pamoja na gasi tumboni. Aloe vera pia inaharakisha uponaji wa vidonda. Matumizi: unaweza tumia aloe vera juice kwa kutoa jeli ya ndani na kutupa maganda. Pia wataalamu utengeneza kwa mfumo wa vidonge ili iwe rahisi katika matumizi kwa dozi maalumu. Next time tutaongelea vyakula vya kuepuka kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Kama unapenda kupata makala zetu, andika neno asante, share, subscribe na to follow.